hujaona haya kufanya yasopendeza. Kwa ni mja mwenye haya kwa Mola anapendeza. Imani huanza kwenye haya kisha mengine hufuatiliza. Tena kusiona haya kwa watu utapendeza. Kwa ni mja mwenye haya kwa Mola anapendeza. Mwanamke ona haya, ujana una kikomo. Kimbia mbali mabaya, jiepushe na mdomo. Hebu jipambe kwa haya, shikamana na visomo. Mwanamke ona haya, ujana una kikomo. Kwani mja mwenye haya, kwa Mola anapendeza. Jumbani haya, al-haya'u minal iman. Mashulani haya, madrasani haya, al-haya'u minal iman. Na mashekhe haya, maustadhi haya, al-haya'u minal iman. Matajiri haya, masikini haya, al-haya'u minal iman. Enyi vijana haya, na wazee haya,